mama wangu. Oya, oya, oza. Come. Kuja, come, come. Nini? Wewe sikuje. Wewe kuja. Sikuja. Mimi nilikuwa naenda huku. Haina noma, come tu. Baada ya kwa kama mtaka. Kuja, kuja. Dada yangu mimi sijui yangu iko sali. Je, yako ni gani? Kofido. Wapi unaniona? Hmm? Kuchonjo? Ninachonja. Hmm. Kuna bata zangu zingine nasikanga zinapotea huku. Mimi sinauliza mambo ya bata zangu. Mimi tunadilazo sana sana niko na paka. Kuna nani nasikanga ibanga mabata zangu huku hivi are. Yes, yeah, imagine nilikuwa na haraka hata nikimbia nipige nicheke hizi vitu zangu alafu nitakamili. Sawa, tutaongea tu. Hmm? Tutaongea. Unanitoka nini? Ah? Ndio hivi tu. Amani, amani. Umeshadungwa na kisu? Ah? Umeshadungwa? Utakunduka na kisu? Come aside. Nidunge. Come aside down. Alafu? Eh. Umesikia nani uko na haraka nini? Anataka TV. Nani uko anataka TV? Hmm? Yasikia. Nanduthi? Hmm? Yasikia bado nitaanza nduthi. Nikisenda kuambia, I promise you in the name of the Lord. Nikisenda kuambia. Hayo ni kuuliza. Eh. Huko masanze si wanaka mengi, si ndio? Eh. Masanze ndo nini? Masanze ukigange huko hivi arifu. Masanze ni nini? Kuuliza, ibu kam, ibu kam. Kuuliza. Wait!